studio inawaletea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala amma ba'd. Mabadakum hamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, insha Allah kwa munasaba huu wa darsa ambao tutakuwa tunazitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, insha Allah mada ambayo tumeiandaa, tunataka kuangalia neema ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia wacha Mungu ambao si wengine ni janna. Na katika mada yenyewe tutaanza sehemu ya kwanza insha Allah kwenda kuangalia hii janna ni nini na yaliyofungamana na hii janna, yani pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameiandalia wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na janna. Katika aya hii si aya ambayo tunaenda kuitafsiri, lakini tunaangalia munasaba wa Allah kutuhimiza kukimbilia msamaha na akatutajia pepo baada ya msamaha, kwa maana msamaha ndio ambao utakuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kwa kuwa ni thamani nzito ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea au amewawekea wacha Mungu na waumini kwa jumla, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba hii janna ndio thamani ambayo inaweza kununua nafsi ya mtu na mali ya mtu. Kwa hivyo inshallah katika nukta hii tunataka tuangalie janna ni nini. Wanazoona anasema aljannatu, pepo hiya daru salam, pepo ni nyumba ya amani, alladhi allati a'addaha Allahu lilmu'minin, ambayo ameiandaa Mwenyezi Mungu kwa waumini, walmu'minat fil akhirah, amewaandalia waumini wa kiume na wa kike kesho akhirah. Hii ndio janna, imeandaliwa waumini na ni sehemu ya amani. Sasa kabla tujaangalie chochote katika suala la janna, tunataka tuangalie ashhur asmaul janna, maarufu katika majina ya pepo. Haya majina ya pepo yanayojulikana ambayo ni maarufu ni majina mangapi na ni yapi? Yametajwa na wanazuoni kama ilivyokuja katika aya ndani ya Qur'an, tutathibitisha kila jina kulingana na aya ndani ya Qur'an. Jina la kwanza inajulikana kama janna. Hili ni jina la kwanza kabisa. Allah anasema wa man yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul 'azim. Suratul Nisa aya ya 13. Mwenyezi Mungu anasema wa man yuti'i Allah wa rasulahu, yule atakemtii Allah na mtume wake, atamuingiza Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, lakini kalima imetumika katika aya hii ni jannatin. Kwa hivyo tumepata jina la kwanza ni janna, sifa yake tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzul 'azim, inapita kati yake mito, watakaa humo milele, wa dhalika al-fawzul 'azim, Allah anasema na hayo ama huko ndio kufaulu kukubwa. Jina la pili la pepo ambalo ni maarufu na limetajwa ndani ya Qur'an ni Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni miongoni mwa majina katika majina ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia wacha Mungu na amewaandalia waumini. Allah anasema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, waamilus salihat, na wakatenda amali njema, kanat lahum Jannatul Firdaus nuzula, watakuwa na Jannatul Firdaus nuzula. Kwa maana haya ndio malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa, nayo si nyingine Jannatul Firdaus.
Aya hii iko katika suratul Kahf aya 107. Allah anathibitisha miongoni mwa majina ya pepo ni Jannatul Firdaus. Hili ni jina la pili katika majina ya pepo ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia wacha Mungu. Jina la tatu linajulikana kama Jannatun Adni. Jannatun Adni. Allah anasema katika kuthibitisha neno hili ndani ya Qur'an, hadha dhikrun wa inna lilmuttaqina la husnu ma'ab jannatin adnin mufattahatin lahumul abwab. Anasema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho, wa inna lilmuttaqina, na hakika wacha Mungu, hakika wana wacha Mungu, la husnu ma'ab, ambao watakuwa nayo ni wema wa malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si nyingine, jannatun adnin, watapata jannat adnin ambayo mufattahatun lahumul abwab, watafunguliwa kwa wao katika janna hii milango. Suratu Sad aya ya 49 mpaka aya 50. Jina la pepo lengine linajulikana kama Jannatul Khuld. Jannatul Khuld ni miongoni mwa majina ya pepo ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia wacha Mungu. Allah anasema ndani ya Qur'an, qul adhalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun. Sema adhalika khairun, je hilo ni bora, am jannatul khuld, au ni jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun, ambao janna hii imeandaliwa wacha Mungu, kanat lahum jazaan wa masira. Kwa hivyo hii ni aya katika suratul Furqan aya 15. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha miongoni mwa majina ya pepo najulikana kama Jannatul Khuld. Jina lingine la pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imeandaliwa wacha Mungu inajulikana kama Jannatul Na'im. Jannatul Na'im ni miongoni mwa majina ya pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu. Dalili katika Qur'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa amilus salihat lahum jannatun na'im. Hakika wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda amali njema, lahum jannatun na'im, watapata jannatun na'im, pepo ambayo inajulikana kama jannatun na'im ni miongoni mwa majina ya pepo za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimeandaliwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, haya ni majina ya pepo ambazo zimeandaliwa wacha Mungu. Kuna milango tofauti tofauti katika majina haya. Katika kila jina la pepo kuna milango mbalimbali. Kwa hivyo tutaenda nukta baada ya nukta, lakini tunataka tuangalie jina lingine la janna ambalo limebakia ni jina la sita na la tano. Allah anasema au imetajwa kama jina gani linajulikana la jannatun, jannatul ma'wa, inajulikana kama Jannatul Ma'wa. Haya ni miongoni mwa majina katika majina ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imeandaliwa wacha Mungu. Qala ta'ala, amma alladhina amanu, ama wale walioamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda mema, falahum Jannatul Ma'wa, basi malipo yao watapata Jannatul Ma'wa, nuzulan bima kanu ya amaluni. Haya ni mashukio na malipo kwa yale waliokuwa kiatenda hapa duniani, wataipata Jannatul Ma'wa. Suratu Sajida aya 19, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anathibitisha jina la pepo hii ambayo inajulikana kama Jannatul Ma'wa. Jina la saba au pepo ya saba, jina lake inajulikana kama Darus Salam. Darus Salam ni jina katika majina ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pepo hii, nafikiri jina hili tumelitaja mwanzo kabisa wa ufafanuzi wa maana ya pepo, linalojulikana kama Darus Salam, ambayo ni nyumba ya amani, walioandaliwa wacha Mungu, walioandaliwa waumini, ni miongoni mwa majina katika majina ya pepo zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ndani ya Qur'an, lahum Darus Salam inda rabbihim. Lahum Darus Salam inda rabbihim. Wao wataipata Darus Salam kutoka kwa Mola wao.
wa huwa waliyuhum, naye ndiye kipenzi chao, bima kanu ya amalun, kwa yale walikuwa kiatenda. Haya ni majina ya pepo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa watu wanaomcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao wanamuamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya ni majina ya pepo, lakini tunapata kwamba mwanzo kabisa tumetaja aya Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni kufanya msamaha, kutaka msamaha kwa Allah wa janna na kuipata pepo. Hapa Mwenyezi Mungu anatuamrisha kukimbilia ili kuitafuta pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wasabiqu ila maghfiratin, fanyeni musabaka, shindaneni katika kutaka msamaha kwa Allah wa janna, na vile vile mjue baada msamaha si lengine ambao mnalipata kwa Allah ni janna. Kama wanadamu wanazingatia maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kuijua hii janna ambayo inafaa kufanywa musabaka, basi bila shaka wanadamu wasingekuwa wako na Champion League ya kupigania kombe la dunia kama walikuwa wanajua thamani ya janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wanafaa kuipigania. Ingelikuwa kitu ambacho wanapigania ulimwengu mzima au kitu ambacho kinajulikana kama mashindano ya kiulimwengu, ingelikuwa watu wanashindana kwa ajili ya kuipata janna, kwa sababu ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake. Na kwa munasaba wa janna hii, na kwa munasaba wa sisi kwenda mbio kama Waislamu kufanya ibada, hakuna lengine ndugu zangu katika imani isipokuwa tunikimbilia janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa kibali ambacho kibali hicho lazima tukikimbilie tukipate ndio tuweze kuipata janna, ikawa si lengine ni ucha Mungu. Ndio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukawa katika amali zetu za saumu zote tunatafuta nini, kitu kinachoitwa ucha Mungu, ili tuweze kupata nafasi ya kukimbilia janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha ndani ya Qur'an kwamba tuweze kukimbilia janna kwa njia kama hizo. Miongoni mwa sifa za janna ndugu zangu katika imani, Allah anasema watakaoipata ni watu ambao amethibitisha ndani ya Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa ndio waliofaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio waliofaulu. Hadaika wa a'naba, kufaulu kwao ni kuipata hadaik, ni mashamba na ni mabustani. Wa a'naba, ambao ndani yake katika mabustani hayo ni watapata mabustani ambao ndani yake yako na mizabibu. Hadaika wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Hizi ni sifa za pepo, ndani yake kuna miti ambayo inafurahisha, ndani yake ni miti ambayo ina matunda mazuri, ndani yake hakuna upuzi, ndani yake ni mito ambayo watu wanaenda kunywa katika mito kama hiyo, na mito yake unapokunywa haupati kiu tena milele, bali utakuwa ndani yake ni kufurahishwa tu humo peke yake. Kwa ndugu zangu katika imani, katika munasaba huu wa janna tutaenda munasaba mmoja baada mmoja ili tuweze kufahamishana kwamba sifa za pepo ni gani, na ili sisi tuweze kuipata jannatu firdaus na kuweza kuipata pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa, ni lazima insha Allah tutaenda mbio katika kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili tuipate hii pepo insha Allah. Na muhula utakaofuata biidhnillahil karim tutazungumzia makanul janna, hii pepo ambayo tunaipigania iko sehemu gani au makazi wake ni wapi na iko wapi kwa jumla, ili sisi tuwe tunaipigania na kuijua thamani yake. Kwa hayo machache insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina istami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa la'afa minkum.